Λίγο να κρέστο απαφάντα! Ακουνέντα κρέστο! Λίγο να κρέστο απαφάντα! Wamekuja hapa kisi sentro nje. Tumeona, niliona, nilishu. Nasema ulikuwa kulanga ugali lakini sikii tunakula mchele unacheki. Hatutaki Ruto kabisa, Ruto aende nyumbani. Huku ni kimbi kimbi jamani. Walikuza retreat, sasa tena wanarudi wengine. Hey. Yawa. Kushoka dayo. Yeah.
amekuja kifuja kimejua baki. Cheki cheki kwa chini walani tunao. Cheki zote fighting so hard waingie kwa Zaire. Wanataka waingie kwa Zaire ndio maana wanawasukuma. Wamewalemea basi. Wamewalemea. Wamewalemea. Hey. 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 Thank you.
Raila Amolo Odinga. Big up again. President Raila Amolo Odinga. Hapa kwa sawe. President ni babu wa wena. Hatutaki ni Gen Z lazima irudi 2027 babu wa wena. President Makia. Wameteremka, wamewalemea ama? Mwana msishike ile kundu? Si tunaenda ku nini nyuma? Sete, itama hatika mwana. Aye, wakorambuwa kutuwaraz. Tutachomolea wambi hapo wamefunga. Hakuna mahali tutaingia. Tutaingia wapi? Hapa ni wapi tutaingia? Ni wapi tutaingia? Mtu wasigo. Boya. Tuanda tukawepe ile nini. Kuja nikuambie. Kuja haraka. Kuja. Hacha tunu. Tingi street.